Ili kuwa kwanza kupata update zetu mbali mbali, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele. Asante. Yeah, ladies and gentlemen, welcome to the show. Ebwana mine to Fabikan, muhindi wa kusini PBA, Pemba, Zanzibar, Tanzania. Tupo na kipindi cha hapa kinaitwa Ibuka Kitaa. Ebwana kipindi chetu cha leo kimezaminiwa na Muslim Electronic Center. Aliyepo Misufini maeneo ya chake chake, au si bwana? Swali langu la leo naenda kuuliza kitu kimoja. Unamwambia nini mwanadada ambaye anatumia vidonge vya VPN kuboost mimba ili itoke? Njoo tuone majibu yao. Bwana vipi? Mambo vipi? Poa. Kama kawaida. Angalia hivi basi. Mimi nilikuwa na swali langu moja leo nataka nikuulize. Unawaambiaje wanadada? Unajua wadada wakipata mimba, alafu wanatumia vidonge vinaitwa VPN, wanaboost mimba ili itoke. Wewe unaambia nini hapo? Niambia kiukweli sio vizuri kufanya hivyo. Ah, sio vizuri. Sio vizuri kama tukaza kidogo. Waambie, hebu waambie vizuri. Sio vizuri kutumia VPN bida nini? Sio vizuri. Ah, haiendi vizuri. Hata kwa Mungu kuna makosa. Vibaya. Wasitumie VPN. Basi sawa, mimi nashukuru sana bwana. Asante sana. Eh bwana, ndio hivyo bwana, tumezaminiwa na Muslim Electronic Center. Nyuma kamera inaitwa director Tiznet. Twende. Jiu umeamka vizuri sana, usio bwana, tupo hapa na jamaa yangu. Mambo vipi? Swali, shu vipi? Safi, mambo nasema. Safi kama kawa. Fresh kabisa. Sure sure. Dua dua. Show kamba, show kali. Na katika mishemishe zako nini asubuhi asubuhi? Fresh. Ah, hapa unajishughulisha na uzaji wa vitu gani? Hapa mzee anajishughulisha na masuala ya kuuza nguo za kiume. Wadogo na kubwa. Nguo zote aina zote unajua wewe, nguo za kiume na kuanzia boxer nini? Vote yani. Kichwe ni vote chongo mzima na hapo. Kwa maana ukija hapa full package unaondoka naye. Yaani hapa ni shopping center Solongo yani. Panaitwa? Solongo Shopping Center. Okay, fresh sana usio bwana. Sasa mimi nimekuja na swali langu moja ambalo nataka nikuulize kidogo. Fresh. Unawaambiaje hawa wadada? Ushaona eh? Ambao wanatumia vidonge vya VPN ili kuboost mimba itoke. Hey, I come look at this. Nashauri kwamba hizo issue ilikuwa ziache kabisa. Issue ya kutumia vidonge vya VPN waache kabisa. Ndio, kwa sababu nahisi vinaweza vikapelekea any effect yani katika maisha yao. Mimi nilikuwa na swali langu moja. Mambo vipi kwanza? Fresh. Kama kawaida, si ndio? Safi sana. Okay, unawaambia nini hawa wadada ambao wanatumia vidonge vya VPN ili kuboost mimba itoke? Kwa muono wangu kwa haraka haraka mimi naambia wasipende kutumia. Wasipende tu kutumia hiyo hiyo dawa. Ina sababu italetea madhara baadaye. Ina madhara. Yeah. Sema usiache kusubscribe channel yetu ya Tiznet Infinity Studio. Usiache kusubscribe. Puta zina kodplan cha. Channel. Hivyo hivyo wewe unajikaza tu hapo. Usiache kusubscribe channel ya Tiznet Studio. Safi sana hiyo. Wanameza vidonge kwa ajili ya kuboost mimba itoke. VPN vinaitwa. VPN. Unaambia nini wewe? Utumiaji wa vidonge vya VPN sio vizuri. Okay, bwana VPN watu wanatumia kwa ajili ya kuboost mimba kama alivyosema kaka hapo, sio? Ili mimba itoke. Basi sawa. Mimi na waomba au naungana nao katika kuwafahamisha vile vile. Katika kuwafahamisha wasitumie vidonge hivyo. Sijui unawaambia nini au unawashauri nini hawa wadada ambao wanatumia vidonge vya VPN ili kuboost mimba itoke. Kwa kweli kwanza ukizingatia kwa sisi Waislamu sio jambo jema wala sio jambo zuri, na ni jambo la aibu sana kupitia familia zetu za Kiislamu kwa wanadada kutumia vidonge vya VPN alafu wakatoa mimba. Kutoa mimba. Hilo ni kosa kubwa sana. Na tunalani vitu kama hivyo. Siwepo kabisa hivyo vitu hapa. Poa, asante. Asante. Habari za kazi? Fresh. Habari. Habari za kazi? Naona umetulia. Umetulia, lakini wateja wenyewe tunawasubiri watu ambao hawana hatuna hali nao. Wateja ndio namaanisha. Bwana, unawashauri nini hawa watu ambao wanatumia vidonge vya VPN ili kuboost mimba itoke? Wanawake wanajitia mimba. Wanadada wanapata mimba alafu wanatumia vidonge vya VPN wanaboost mimba itoke. Kwanza mimi nalaumu sana. Wow, kwa nini wasababishe mimba ziingie? Eh,
hapo kwenye kuingia hapo sasa. Kuingia, sitoa tu kuingia. Kwa hilo swala kwanza hilo atakiwa walipiga vita ili zisiingie. Na zikishaingia, kwa nini wazitoe? Sio wamekubali kuingia? Waziache ziendelee kukaa chache. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana wanachofanya kuua watoto. Sio watu jui vipi? Hatujui nani kiongozi atakuwa baadaye katika uzazi. Ile kiongozi umemuua. Kiongozi ushamuua. Shut up. Sababu kuharibu mambo hayo inakuwa sio vizuri kufanya hivyo. Sababu inaweza kupelekea kuharibu kwa mimba. Donge na VPN. Inaharibu kabisa. Sawa sawa. Basi poa sana. Kaka vipi? Ah safi sana. Fresh kabisa. Bwari sana. Naona unapiga piga mishe bwana. Eh ndo kazi yetu hii. Vipi inaendaje biashara kwanza? Ah kifupi si mbaya wala si mzuri, ipo kwenye seja. Seja kati. Hakika. Okay, mimi nilikuwa na swali langu moja tu jingine ukiachia mbali biashara. Unaambia nini hawa wadada ambao wanatumia VPN, vile vidonge vya VPN ili kuboost mimba itoke? Hey, I'll come look at this. Ah. Yani sasa hiyo kitu ni mbaya sana. Kitu ni mbaya. Ni mbaya kwa kweli kwa sababu kwanza ukifikia hatua ya kutaka mimba, kwa usiruhusu uolewe. Na ukiolewa ujue kwamba hicho kitu ni cha halali, au sio? Kwa hiyo mimi sipendezeo hata kidogo hicho kitu. Sipendezeo na dada ambao wanatumia vidonge vya VPN ili kuboost mimba itoke. Uhakika kabisa. Poa, asante sana. Okay. Haya poa baba. Bwana jamaa apendelea hata kidogo wadada watumie vidonge vya VPN ili kuboost mimba. Da. Hivi vidonge vimekuwa ni hatari. Eh. Hapa ni kwa Ali Miraji maarufu Mako. Hapa ndo kwa Mako hapa. Ndo kwa Mako. Na upasikia tu Mako Mako. Eh Mako Mako na Mako mwenyewe ndio mimi. Ndio wewe hapa. Ndio mimi. Ah sasa sisi leo tulikuwa tuna swali moja nataka tukuulize kidogo. Shida. Ah hivi unawashauri nini au unawaambia nini hawa wadada ambao wanatumia vidonge vya VPN kuboost mimba ili itoke? Hii hao wanapata tahadhari moja kubwa sana. Kwa sababu wao wanacheza na maisha yao. Eh? Yaani wanacheza maisha yao katika kiganja cha mkono. Kwa sababu vidawa ni hatari sana. Kwa hiyo sio vizuri. Sio vizuri kabisa. Hapo asante. Asante sana. Inshallah. Hapo hapo. Karibu sana. Hayo. Tunawashauri nini hawa dada ambao wanatumia vidonge vya VPN kuboost mimba ili itoke? Hey, I'll come look at this. Ee bwana, mimi nawashauri kitu kimoja, unaona eh? Kama wanafanya hizo issue shama, unajua siwezi kuongea kwa sababu bado sijawaona, ushanifahamu. Ila kama wako wanaofanya, basi mimi nawashauri alikuwa waachane nazo hizo habari yani. Kwa sababu inaweza ikapelekea hata umauti kwao. Si unajua tena? Ndio. Okay, vipi unawashauri nini hawa dada ambao wanatumia vidonge vya VPN ili kuboost mimba itoke? Kwa kweli si mfumo mzuri. Wanaotumia, kwa maana kila kitu kina athari zake. Ndiyo. Na kila kitu kina faida zake. Na hisi kama ni athari kitakachotokezea. Kwa hiyo nashauri kwamba wasitumie. Sio vizuri. Hivyo yani. Mimi ushauri wangu wasitumie hicho kitu, sio kizuri. Sio kizuri. Kwa njia mbili. Kwanza ni hukumu kwa Mwenyezi Mungu. Na vile vile unaweza ukapata athari kwa njia ya kidunia, unaweza ukapata maradhi katika fuko la uzazi. Na kwa sababu kitu chochote jiulize, unakula kidonge lakini kinaenda kuzuia swala la mimba. Je, ile mimba inapita wapi? Na ule mtoto anatoka kwa njia wapi? Ina maana unaweza ukaathiri katika fuko la uzazi. Kwa sababu kidonge kinajue jiulize kina block pale ya kutoa mimba. Ukitoa mara moja, mara mbili, mara tatu, hatima yake unaweza kupata matatizo ya saratani. Hasa hichi kidonge cha VPN kinaharibu sana. Kwa damu kinatoa mimba kinaharibu. Yeah. Asante, asante Ami, asante. Asante sana. Fresh kabisa. Naona mmetulia maskani. Eh, tumetulia. Mambo yanaenda vizuri, sio? Safi sana. Okay, nilikuwa na swali langu leo nataka niwaulize kidogo. Yeah. Hivi unamshauri nini huyu mdada ambaye anatumia vidonge vya VPN kuboost mimba ili itoke? Hey, I'll come look at this. Ni tatizo kubwa sana kwa afya yake na hata kwa Mungu, anachukua majukumu ambayo hawezi kuyahimili mbele ya Mungu. Wewe unawashauri nini hawa dada ambao wanatumia vidonge vya VPN kuboost mimba ili itoke? Kwani
kuna vidonge vinavyoitwa VPN. Mimi ndo sijui nataka nijue yani. Mimi nimeambiwa tu kwamba kuna vidonge vinaitwa VPN. Mimi naona hakuna vidonge vinavyoitwa VPN. Sasa VPN itakuwa ni kitu gani? VPN itakuwa ni kama mambo ya internet tu. Kwa hiyo hakuna vidonge ambavyo vinaitwa VPN watu wana boost mimba. Naona hakuna hivyo. Jipige makofi, jipige makofi. Fresh kabisa usio. Huyo huyo mwanangu. Da. Thank you. Hey bwana, bado tunaendelea na kipindi chetu cha Ibuka Kitaa na tumeona baadhi ya majibu yao usio bwana. Oya brother, brother. Oi. Chio kidogo bwana tupige story. Ngoja tuone majibu yake jamaa huyo hapa. Mambo vipi? Poa. Kama kawa. Fresh tu. Bwana mimi nataka tupige story bwana. Ah, niambie. Au sio? Mimi kuna swali nataka nikuulize kidogo kwa sababu kuna watu naona wananizingua zingua ile swali hapo. Nijibu vizuri. Ah, hamna shida. Swali gani labda? Ah, tulia basi, tulia. Hivi unawashauri nini au unawaambia nini hawa wadada ambao wanatumia vidonge vya VPN kuboost mimba ili itoke? Kwa ushauri wangu mimi naona hata hilo swala akilini haliingii. Hata Mwenyezi Mungu hapendi kabisa. Ah we. Yeah. Hapendi. Hapendi kabisa Mwenyezi Mungu hapendi. Ah okay. Hebu kamata hilo. Now. Sema Ibuka, unasema Kitaa. Yeah. Ibuka, Kitaa. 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 Yeah. Kubali sana bwana. Pamoja sana. Okay poa sana. Poa bwana. Okay poa, hamna shida. Bwana jamani, mchezesha sana au sio? Tuendelee kuona majibu ya wengine. Wadada ambao wanatumia vidonge vya VPN kuboost mimba ili itoke. Ah, wadada ninavyoshauri mimi ni kwamba waachane na habari hizi. Na wasitumie kabisa kutokana na kuwa wataharibu maisha yao. Wasitumie vidonge vya VPN wataharibu maisha yao. Kwa nini wana boost vidonge, wanakula vidonge na boost mimba itoke? VPN sio vidonge vizuri au sio? Naam. Safi sana. Bora asante bwana. Okay. Poa poa. Ah, jamani kisha sana bwana. Nasema vidonge bwana huyu usitumia safi ya VPN. Eh bwana, kaka mambo vipi? Safi vipi ale? Fresh mambo unasemaje? Kama kawa. Safi kabisa. Tafadhali. Eh bwana, mimi nilikuwa na swali langu leo nataka nikuulize kidogo. Naam. Hivi unawashauri nini hawa wadada ambao wanatumia vidonge vya VPN kuboost mimba ili itoke? Kwanza VPN sio vidonge, ushafahamu? Sasa VPN itakuwa ni kitu gani? VPN nadhani ni access network. Ushafahamu? Hapa hapo kwenye kizungu hapo. Access network maana yake kama network iko low. Sometimes umekwenda same network iko low au network haifanyi kazi, unaweza kutumia VPN. Kwa hiyo VPN sio vidonge. Sio vidonge. Jipige makofi basi. Nipe tano. Hivi unawashauri nini hawa wadada? Hawa wadada wetu wa mjini hawa. Yeah. Ambao wanatumia vidonge vya VPN kuboost data ili mimba itoke. Wadada ambao wanatumia VPN. Kuna vidonge vinaitwa VPN. Wanakula kwa ajili ya kuboost data ili mimba itoke. Mimi ninachoambia kwanza wajue kwamba kitu wanachokifanya ni kibaya. No! No! Kwa sababu wanaenda kuua kiumbe ambacho hakina hatia. Ndio. Sasa utumiaji wa vidonge hivyo vya VPN hivyo na data sio vizuri. Yaani ni bora tu mtu imetokezea amepata hiyo mimba ileto. Yaani kama imemshinda kuilea, hata mimi nitailea tu. Yaani ni bora mtu atumie tu MB zake kuliko kuingiza VPN alafu akaboost data. MB tena. Bwana, VPN sio vidonge bwana. Sawa. VPN sio vidonge. Sawa? VPN ni mtandao ambao una boost data. Kwenye social media. Wewe una simu kubwa hizi unatumia VPN zile zoingia sasa hivi mtandao wakati? Hivyo nimesema basi. Nimekubamba. Mimi nikisema Ibuka unasema Kitaa. Ibuka? Kitaa. Ibuka? Kitaa. Ibuka? Kitaa. Kama tabasi. Sema. Ibuka? Au mimi niseme mimi? Sema. Ibuka Kitaa. Ibuka? Sema. Kitochi. Ibuka Kitaa. Sasa nipeleke wapi mimi? Unaweza ukachukua tu hilo ukatumia tumia kwenye VPN inaweza kusaidia. Yes, bwana, ilikuwa ni Ibuka Kitaa usio bwana. Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba kipindi chetu cha leo kimezaminiwa na Muslim Electronic Center ambapo tupo ndani ya Misufini, utapata mafeni haya, radio kibao, sabufa usio bwana, bluetooth za kila aina. Bwana, tembelea Muslim Electronic Center upate vitu vingi sana. Channel yetu inaitwa Tiznet Infinity Studio. Usahau kusubscribe, like na kucomment. Mimi ni Fabikan, nyuma director Tiznet. Hivyo. Ili kuwa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.